Avec l'accompagnement financier de l'Agence internationale suédoise de développement, SIDA en sigle, le projet Pouvoir de l'espace civique Solutions pour la paix et la démocratie à l'est de la RDC est mis en œuvre par Search for Common Ground avec son partenaire bénévolat pour l'enfance dans la ville de Goma, au quartier Keshero et Lac-Vert, dans le territoire des Massissi, dans les localités de Kichanga et de Kituva. Ces projets a pour but de contribuer au renforcement de capacité de la société civile pour promouvoir la démocratie et améliorer la gouvernance inclusive, l'égalité des sexes et la participation politique des femmes et des jeunes en RDC. Pour y arriver, plusieurs approches sont possibles. Aujourd'hui, nous allons parler de théâtre participatif. Le théâtre participatif est une activité de masse généralement produite en plein air. Il s'agit d'une prestation artistique. Par des jeux de rôle, le comédien aborde une problématique réelle du milieu. Au travers des interactions avec le public, les comédiens interprètent des comportements négatifs et font participer les spectateurs à l'identification de pistes de solutions. Nous sommes au quartier Lac-Vert, au bord de la route nationale Gomasake, à l'entrée d'Ikon Boulengo. Le comédien mobilise le spectateur et aborde la thématique « L'importance des élections ». Suivez. Inatubidi kuenda kwa uchaguzi na uchaguzi ni ya mama Mutoni, nishakwambia mama Mutoni nishakwambia vitu ziko nilipatia mwinyu mbangu wanangu jua nini mbona unipatia vitu bana mama Mutoni sikia usinipermettre nifanye vitu vyenyewe vitatuletea maprobleme mu famille sawa mama Mutoni sikia ima vitu ya maelection tunapaswa enda ku maelection juu election za maana bandugu bapenzi nani mwana jua kizi maelection tunaziendaka kwa mea zina maana hata fulani mimi nasema bongo hazina maana fulani depuis tunaanza kaenda ku maelection si wote hapa sishaka tusaidia kunini kuna mingi sana bwanangu kuna mingi sabi nini mama Mutoni bwanangu jikaze twende tuvote ni maana sana si niko nakuuliza bandugu bapenzi depuis tunaanza kaenda kuiba maelection sishaka tusaidia kunini hakuna na kusituongee pole pole sa bibi na bwana baba Mutoni Mweshere mekashe Laya yona jambo mikrofone Mweshere mekashe Tangazo. Tunatangazia wakaji wote wa mjini ya Lac-Vert kama election zinakaribia, tujitayarishe kwenda vote. Tangazo. Jambo. Pardon sana. Mere, nilikuwa papa unakora zazo yana maikarti macho kona kama wangu kwangu nasina kule na sio ushata safra Mere, pardon sana kwanza, lakini niko na neno muhimu kuambia. Niko na sensibiliser batu juu ya election zinakaribia hapa karibu, tujitayarishe tuangalie jua nini twende vote. Juu kuvote ni droit yetu na ni devoir yetu sisi wa Kongomani ya kuvote. Mere, ungesikia kwanza Mere, ungesikia kwa nini nitakwambia. Tangazo, wa mama wa musoko, kijana, wa mwanaume, mwanamke, mama, baba, tate. Tunawatangazia kama maeleksio zinakaribia, yani tujitayarishe kuenda kuchagula. Nenda kuchagula, tuachagula mtu wa shwa yetu. Ananipatia papie. Mimi nawazia mimi vikundi tunaona kuna zoakuwa mchango mtu alikufa naomba tuna contribute kwenda muona vya vile na vya mtu alisala vya vile. Mimi nasoma papie. Mimi nakutana mimi natasema tamu. Mimi nakutana madam kwa akili yenyewe inaweza kuwa nayo. Eko nipatia papia seme kama inaomba tunaenda kuma election sisi wote juu ma election ni nani kila mkongomani anapaswa aenda kuma election parce que ma election ni za maana. Ndugu yangu anasema ni vya kweli ni vya bongo. Sasa acha nikwambie. Kama ile ndio sije c'est une bonne nouvelle. Ni information nzuri sana mumugini. Ndio. Wewe kama uchaguzi unafika hapa deja tayari. Sasa baba Mungazi niko nakuta ni vya kweli. Ila kusema kwenda vote ni vya mzuri. Baba Mungazi. Sasa mko nasema vitu mbele ya watu wote. Inalomba kukuwa na gizi ya kusema. Hakuna mtu mwana sababu hapa kote. Gizi
maelection depuis tunalikuwa kamo hamina maana. Mimi nasema bongo, mimi nasema kweli. Sasa unasikia? Sikia. Sasa wewe sasa unaweza sema kama yeye madame anasema hapa iko na maana maelection, naomba tunazienda kusiwa Kongomani wote. Niambie, nani alikuchagulia kama madame ya kubali? Mandugu wapenzi, eske ile question mnaweza ijibia yako c'est simple, mimi ndio nilichagulia ka. Mandugu, asibia. Sasa. Asibia. Mimi ndio nilichagulia ka madame yangu. Mnanisikia mandugu yangu? Ni kusema hivi, wakati unaenda kufanya uchaguzi, unachagua mtu mwenyewe peke, roho yako inataka na mwenyewe unayua atakusaidia msiku za kukuya kuleta maendeleo ndani ya mgini. Si vile mama, si vile baba. Ukienda vote, habata kushurutishi, habata kutako kamba, habata kufunga, haina kwa marekomandasyon seme utapoteza wakati. Hapana mshe. Uchaguzi ni amana sana. Aha. Tukisema tutapika ngoma tunapika. Ona juu ya kuvote. Aha, unaona ya kuvote. Ndio. Bilikuwa ae na bikakuwa ae. Ewa niko naona mumo anaitika ya kuvote. Wengine wanakataa. Ile ni kaka anasema njoksi ilikuwa mchezo. Ale tupige kwanza mikono tena. Kwa jina naitika kwa jina la Pascaline. Da Pascaline, tupige kwa Da Pascaline mikono. Okay. Da Pascaline, nini uliona mwi mchezo wetu na nini ulisikia nyo unaweza ongeza kuile yenye bale bakule mbele balisema? Mie nilisikia kama bwanako anakuambia usivote, manake anajua maana iliacha anakuambia vinyesha unako. Maana bwana akikwambia usivote na wewe utavote. Manake anajua viliacha anasema nisivote. Maana wewe bwanako akikwambia sasa usivote au utavote. Da Pascaline, hawezi vote. Siwezi vote. Juu ya nini? Juu ndio kichwa nyumba. Si muko bibi na bwana. Si bibi na bwana wanapashwa sikiana, wanapashwa masikilizano. Nikimshauria na katala, manake na visha shindikana. Basi ukishauria mtoto wako anaweza katala. Kuko mtoto anakusikiaka na mwenye kusikiaka. Kweli. La kama asikie maana unamwacha tu vile au utamshauri. Da Pascaline. Agoa kwa tupe. Tuite kwanza mama mwingine tusikie akuongezee naye kule unasema, tupige dada naye mikono. Dada Dine, huko ulishakaolewa? Okay, dada Dine, tupige kwanza naye mikono. Dada Dine, Da Pascaline anasema bwanake akikatala asende vote atenda vote. Na wewe bwanako akikwambia usende vote utenda vote. Mimi bwanangu akikatala nisende vote, mimi naweza tafuta njia yenye ndamwendea hapo shwani. Sikie kama mimi naangalia ni vya maana. Unamuendeleza? Da Pascaline anaweza kusikasha tunawakia na Dana Dine. Sasa Dana Dine, eske uliona ile mchezo wenyewe ule papa na ule bibi yake walikuwa wanafanya? Uliona ule papa alifanya nini? Sababu yake alikuwa anamwambia baende babuta akasema je. Niangalia ule papa na katala simu yake asiende kwa vile shwa iko vya maana. Sasa ingekuwa ni wewe ungefanya je? Ingelikuwa ni mie ningefaa kwanza assemblage watu wasiende na wako na tuleta mie na bwanangu. Sasa tunafika mnyumba tunaongea tu pole pole. Maana ujifanye sasa si wewe ule mama si vile kisha bwanako anakuja mnyumba anakuja kwambia sema hapana ya kuvote Tolex unaweza mwambia unaweza bima vile tole. Dada Dine. Tunapima si vile Tolex Dana Dine atambia bwanake juu bwanake aitike. Si vile ale action. Mama, uko unashitarisha juu uende wapi? Niko nashitarisha juu nende vote juu nisikia bibi yangu, si nishakwambia ni mabitu ya maeleksio. Hauwezi toka humu uende kule kwa maeleksio. Usipende unitie mabitu mwa mkichwa venye vitatuletea shida kwa familia. Si ndio? Bwanangu, vile ni vya maana sana. Watu tutaviongelea tangu nyumba sasa tunafika. Maana yako unatafuta nionyesha kama ni kuache uende uvote. Vile kwanza bishi hapa shuka tu wasipigame wasiende ongeme. Tutafika hata mnyumba tuongea pole. Usikawe kule basi. Basi mimi niko nauzisha manguo yangu mtoto wangu apate ndagari. Ukuye vote.
watakukimbiza tu. Acha niuzishe vyangu nipate makuta, basi ule deputy tutafuta tupatia nini? Tunamvote kesho anaenda kule Bulaya na kula vyake anatuimu. Sinjo maneno ile baba. Unaona ule deputy wewe sio unahusisha watu wake kuvote tu ya maana kwanza. Banaonesha maana ya kuvote. Na wewe sasa sule mamono na kama kuvote iko na maana. Ungifanya je sasa wanakia mwambia aende avote. Sasa kuvote anaenda vote anajisikia mroho yake. Na usivote pumbafu ataenda Bulaya na baba na familia yake. Sawa. Bon, papa mingi abujishaki sambaza si vile. Wewe ujifensa kisi uko papoko na uzisha manini ndio unaweza uko uzisha. Inite. Uko na uzisha inite kisha kuna kia mtu mwanakia kuambia uende uvote. Unaweza fanya je? Unayo lo telefone njoo inaanza kwa kazi. Nikiuzisha inite mimi napata makuta. Kisha uniambia sasa niende poteza wakati wangu niende vote. Akikuonesha kisi ni ya maana. Ndaenda vote. Ngwasa tuone sasa kisi mtongeana na tafuta kia kusensibiliser huko pale unaosha menite yake kisha anataka kuambia uende uvote civile tumpige tena kaka mikono kama kalanga ndio umeambia. Tangazo tunatangazia wakaji wote wa mjini wa Lac-Vert kama maeleksio zinakaribia bajitayarishe kwenda vote. Karibu sana. Hapo kuna nitulete kukibanda kwa initeni yae. Jambo grand frère. Usinisalimie. Acha yako ya election yae. Kaka nilikuya nataka kuinformer kama eleksio zinakaribia tujitayarishe kuna chakula mtu mwenye tunajisikia mwenye tunajua ataleta maendeleo kesho yake ndani ya mjini yetu ya Lac-Vert. Ule tulivota kali nitaka nini? Ule mlivota kasema kuleta kitu me ukipima tena vote Ituru nadhani mtakuwa sema kwenda unafaa 1h 2h 3h kuvote unafika tu unachagula mtu utavote unapita unaenda tafuta 5 minutes na mingi sana wako bana mimi nakupenda bana kuna problem baba hivi kisi kaka anafanya njoo kisule mama wa sambazana angipashwa fanya ale tupige mikono tena. Eske binapitikana kagisi wanaume wanakatalia wanamke waende kuvote. Eske binapitikana mu Lac-Vert? Habia kuacha ya kukataza mwanamke asivote. Ndiyo. Sababu kuvote ni ya kawaida. Ndiyo. Tunakamata makarite, sema tuvote. Maana ya kuvote ni maana gani? Eske kuvote iko na maana? Ndiyo, kuvote iko na maana. Kenya kinacha tunavote ni kutafuta mtetezi wa kututetea. Hivi unaweza ambia Benafase nono yako ya mwisho unaweza ambia Benafase na hapa beba wamecheza unaweza waambia nini? Unaweza abenye wamecheza. Ndio. Unaweza waambia asante maana balikuya kwa ile mchezo yao mlikuwa mafundisho ya kutufundisha. Asante. Mlikuwa maonyo ya kutuonya. Mwenye iko na akili ametosha kaki. Asante. Merci beaucoup mama. Asante. Nashukuru.